Maskini mtoto wa watu Calvin. Hai, maskini gani? Ukajua ile pesa watu wako nayo? Na ndio bado alijaribu kujiua akili. Mimi ndio huwa nasema hii pesa mingi ni shida tupu. Angalia sasa bwana ndio huyo anafuatwa na majambazi. Kijana naye anakunywa sumu. Mtoto hataki bwana. Na mama na mtoto hawasikizani. Ndio nasema mimi wacha nikae na utu pesa tu wangu tudogo. Jifanya hapa ni kama ukipewa hizo pesa utaziacha. Nani? Mimi? Wewe na hata mshahara yako ikichelewa dakika mbili huko kukalisi. Hiyo huwa jasho yangu. Pesa nimefanyia kazi. Kwani wao hawakwambia wamefanyia yao kazi? Lakini hao watu, sorry nakuwa game wasukuma sana. Kuna maswali mengine nataka mnajiulize. Kwenda huko kama tiaro chafu na mbaya. Nyinyi ni wale watu mnafikirianga tu mtu akiwa mdosi ati pesa zao si halali kwa sababu umetoka kwa Illuminati. Ndio maana utashinda wewe tupigie hapa dasta miaka na mikaka. Nonsense. Unge ni mboko ile kama umekasirika hivyo. Kwani imekuwa tena personal? This is all my fault, you know. Kama singekuwa so busy. Zawadi. If it's anyone's fault, it's mine. Nilikuwa naishi kwangu. Lakini nilijua. I knew there was something, I just never thought it was this. There's so many things I wish I'd done different. Me too. But you know, the best thing we can do right now is make sure anajua tuko hapa. I like this thing. No, thank you. Yeah. Mama amesema niwalete fruits. Ah, asante Jacinta. Asante, okay. So, she put the fruits. Turkey. Is it me ama kumeanza kuwa na baridi? Ndio. Amuleta hiyo tumfunike. At least, ukwe na joto kidogo. Unajua kutakuwa kuja huku hivi, hakuna mtu amekuwa kwa hii room. Kidogo tu. Ah, here's some juice. Ni bana nyi watu. Mimi kuja tu hapa kutulia lakini najaza na hapa kunichazia maplangeti na kunilisha like I'm Samson new pet. Just feel suffocated by everybody breathing down my neck. Just stop it. Acheni.